mpira wa Tanzania tunasaidiana kwenye uovu. Mashabiki, viongozi wa timu, viongozi wa mpira, waandishi wa habari, kazi yetu kusaidiana kwenye uovu. Kinachofanyika kwenye mpira wetu ni nuksi ya mpira. Waandishi wa habari tunasaidiana kwenye uovu. Hakuna tena sasa anayeweza kuzungumza neno tusaidie mpira. Nchi imeshaingia kwenye kiza kuelekea mpira wetu. Kwa mara ya kwanza baada tulikuwa tunajadili ushindani wa ligi, leo sisi tunajadili timu moja iende kucheza dabi na watu wanafurahi. Mimi nakueleza, matokeo ya Yanga kuto kucheza dabi tarehe 15 ni kweli watakatwa point. Matokeo ya Yanga kuto kucheza dabi tarehe 15, bodi ya ligi na TFF nao watavuna hasara yake. Hasara kubwa mno katika mpira huu. Leo unayeamini kwamba dabi Yanga akikatwa point mtu atapewa ubingwa, sawa, lakini baada ya hilo kuna hasara kubwa sana katika viongozi wa mpira wa nchi. Ndio nikasema kama wangekuwa wana maono tunayoyasema, watu wasingekubaliki kikatokea. Matokeo ya Yanga kutokupeleka timu tarehe 15 siku katwa point ni matokeo ambayo bodi ya ligi na TFF watapata hasara yake. Yana hasara kwa bodi ya ligi na TFF. Yanga kutokupeleka timu tarehe 15 kuna hasara kwa bodi ya ligi na TFF. Haitokuwa salama bodi ya ligi na TFF. Haitokuwa salama nchi yetu na mpira. Kwa sababu kimuundo Yanga ni kubwa kuliko bodi ya ligi na TFF. Kimuundo wa mpira wetu kwa structure isiyo ya kawaida. Hivi vilabu vyetu ni vikubwa kuliko bodi ya ligi na TFF. Hivi ndio vilabu vyenye nguvu katika nchi. Wewe unayeamini kwamba tarehe 15 Yanga wakipata point, na wewe unayeamini kwamba kutakuwa salama, hakutakuwa shwari hata kidogo. Hakutakuwa shwari hata kidogo. Wala viongozi ambao unaamini wakifanya hiyo kazi hawatakuwa viongozi tena wa mpira wa nchi. Narudia tena. Tarehe 15. Tarehe 10 Yanga wasipopeleka timu uwanjani, si watakatwa alama, hawa watakuwa sio viongozi wa mpira. Mimi naongea niko hapa kwa ninavyofahamu. Kiongozi ambaye hawezi kutatua mgogoro mkubwa hawezi kumaliza mgogoro mdogo. Kwa ninavyofahamu nguvu ya hivi vilabu vilivyoundwa na siasa za mpira wa nchi, tarehe 15 Yanga atakapokatwa point ndio mwisho wa mpira wenyewe katika mazingira ya viongozi hawa. Ninavyofahamu labda watajivunja kwenye, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuelewa hii scenario, migogoro yote hii, kama kweli nchi ina rais wa mpira. Hakuna mtu naona kama kuna watu wamechoka kuongoza mpira wenyewe. Naona tunakokwenda wamechoka. Tuambie ukweli. Nimesema hivi, tarehe 15 Yanga wasipopeleka timu na TFF kawadhibu, matokeo ya ile adhabu ndio matokeo ya TFF na bodi ya ligi. Ndio utajua mwangwi. Hayo yote tunaongea sasa hivi, watu wanashangilia, wanaona kama kuna uchukua upande, ndio utajua Simba haiwezi kukaa peke yake bila Yanga na Yanga haiwezi kukaa peke yake bila Simba, mpira wa nchi. Kwa hivyo lazima hilo kitu ukijue, na lazima hicho kitu tukielewe. Na tunapokuwa tunawaambia, hatuwatishi, tunawakumbusha, rudini kwenye mstari, simamieni mpira mliouharibu. Wasimamie walichokiharibu. Wasimamie walichoharibu, watengeneze walipoharibu. Nyinyi ndio mmeruhusu upendeleo. Sasa kaeni chini, rudini, mwanzie upya, muondoe upendeleo. Hawa tena waleti timu. Na kutokuleta timu wanafahamu nyinyi mtakapoadhibu mtaadhibika tu. Hata mkidhani kwamba mtaondoka tu kwenye mpira wenyewe, utakuwa mgumu, mtamuongoza nani? Kuna mtu mmoja kanukuliwa anasema, na nafikiri niseme akasikia. Anasema hajawahi kusikia duniani shirikisho likazidiwa nguvu na timu. Na mimi sijawahi kusikia duniani timu ikazidiwa nguvu na shirikisho. Kwa sababu moja, adhabu ya mwisho kabisa katika mpira. Adhabu ya mwisho kabisa katika mpira ni shirikisho kufungia timu. Na adhabu ya mwisho kabisa katika mpira kwa timu ni timu kujitoa kwenye mashindano. Tafsiri yake unajua, hakujawahi kuwa na bingwa. Lakini mpira ni wa watu, sio wa viongozi. Hawa viongozi wa mpira wa TFF wapo kwa sababu mpira unachezwa. Sio wapo eti kwa sababu wao wanatengeneza vilabu. Wao watengenezi vilabu. Wao hawatengenezi vilabu. Wapo kwa sababu mpira unachezwa. Hawawezi kuwepo kama mpira hauchezwi. Madhara ya klabu ambayo ina ushawishi, namba moja ushawishi katika nchi,
alafu ikatokea shida, ni madhara ya nchi nzima. Uwekezaji kwenye mpira wenyewe, uwezo wa viongozi wenyewe, na matatizo yaliyokuwepo. Leo sisi sio kujadili matatizo haya, tuko yaishi. Kwa nini? Kwa sababu viongozi tunashindwa kuelewa wanafanya nini. Nadhani kwa Watanzania sasa, kama mimi na wewe na watu wengine ambao rafiki zao wale viongozi wa mpira, maana mimi sijawahi kukaa nao, waona tu huko, wawaambie mpira wana dhamana nao. Dhamana ya mpira sio kujikita kwenye lugha za kiutawala. Wawajibike kwenye makosa, wawajibike kwenye usahihi. Wasione wamesimamia sheria, huwa sheria inageuka inapotafsiriwa. Naomba niweke sawa mambo haya. Usijione umesimamia sheria, huwa sheria inageuka pale inapotafsiriwa. Ndio maana unamhukumu mtu mahakama ya mwanzo anaenda mahakama ya wilaya. Unamtoa mahakama ya wilaya na kwenda mahakama ya rufaa, mahakama ya kuu. Anatoka mahakama kuu na kwenda mahakama ya rufaa. Sheria huwa inabadilika pale inapotafsiriwa. Ukishahukumiwa tu watu wanatafuta nafuu yako iko wapi. Unanielewa mambo haya? Viongozi wa mpira wasitegemee sheria. Sheria inabadilika pale inapohukumiwa. Watakapohukumu tarehe 15 ndio mambo yatakapobadilika sasa, baada ya hukumu yao. Kwa hiyo wote mnaoongea mkumbuke sheria inabadilika pale inapotoka hukumu. Mtu akishahukumiwa ndo anafikiria rufaa, mtu akishahukumiwa ndo anatafuta haki yake mpya. Sasa mpira wa nchi, bodi ya ligi na TFF wakumbuke sheria inabadilika pale tu mnapotoa hukumu. Tatoa hukumu tarehe 15, takata alama, watu wanaambia timu isiyokuja baada ya hapo kuna mpira nchi. Anayekubali tarehe 15 twende hivi, anataka kuzika mpira wa nchi. Na wote tutaingia kwenye madhara. Naongea haya mara nyingi na kwa kama malaika. Tushasema habari za. Sasa tunaongea siku 2 3 hapa. Yaani tunasema kwa sababu ya kuyaona ambao nyinyi hamuyaoni. Msikubali na tusikubali. Mamlaka ya mpira, viongozi, mpira una rais wake. Kama hawezi kurudi chini, wote tuko kwenye gari, mmoja anaendesha, mwingine amekaa, alafu tunaingia kwenye korongo. Likishadondoka atoka, hatujapona. Useme mimi ndo naendesha, lakini tunaenda kwenye korongo. Nchi nzima tunaingia kwenye korongo, wewe unamshangilia anayeendesha wakati naye anatuingiza kwenye korongo. Tatizo la Yanga ndio tatizo la ligi nzima. Malalamiko ya Yanga hata kujua sikeni, hakutokuwa na mpira hapa. Kwa ukubwa wa hii klabu ikiadhibu, hakutokuwa na mpira hapa kwa sababu ina watu mpaka kwenye mamlaka hizo za serikali. Ina watu mpaka BMT. Na ni mashabiki, na mpira wetu una ushabiki kuliko maisha ya watu. Watakubali watu tuvuruge hata mpira wa nchi na AFCON na CHAN zisiwepo? Sio, unanielewa ninachosema? Sikubaliana na hilo swala. Shukrani sana. Asante.